Mwamiwa, shawa kati, yejua ya haja, aswanazari ya hime wangeda ya swalize, umwenje ufurwa, baibala nchia. Akabarenge mdwe mutichuo, ajodo henda ya swalize juma, yekema amu mashadu, imamu, hako imamu kuja mpasa. Oka imamu wa ipoto paroli, ukwe kiao, wahatu, Utuwe nuka mdeneza ndo, kusuma mezi mgo inarida yeza ya kiza hafu. Amu mdo nanda kembra hafu. Ndosu ura hafu wa wadu. Cha ura hafu wa roho, uja wa wadu. Na suwa nazali, ye kuli nuburanze roho hata wadu. Abonge. Mungu ya ndani, umduka imamu, uokaka, ama ima, lebe ya la shirika akbaru. Na wede mdarongoa, Ambaye kaya 2020 ya mwepupari hawasura mwepupari mwendo ujobe ya sada kanto bano adongo henda babu banu babu bakweli ya shirika akbaru aswana zali umabili we mdo rabo wende mdo suta mba enjene na mpura ya hea niso ziha wa komori na muo chakata wazia na muo aswana zali Woi gambe. Okanga mwanao. Hashia sambi shibani. Hashia mamazu shibani. Hashia nudiri buruhani shibani. Hashia doktor salam shibani. Na mwizi. Kado kumu mwizi. Mwono. Yesalari ya he. Yesusi milio. Gwibwa mpasa menji. Lena president Faransa. Lena president Marekani. Lena president Mshinua. Hashin. Mshin. Asina mapesa. Yothu maku, siya ufumbwa mandei. Ukana wanu wakati, walu nami ya mweza pisa zizo, basi ya mdu wangu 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 sabete lungu wawo. Ayo, yothu maku. Aswana zali, woi, mabandi ya lwede na eda ulahe, haka mida promo na rega mna vera, cha, kama wei mdu wei rega mna vera. Haka mdu wangu msaidi ya wawo, na shamiri, Na chuchwa ni tesa, siya shumta ferwa iti yao, hasi mabude laula, na chundula ni azara sumani. Kwa mwona yo, opewe zina, wele mga subuti, ya renga mwana mshe, ya mtawalisa, harumata kisilamu, mtumba wa mungu. Wa mtumba, faura tola mtumba. Na ufami wa mdu mshe reja nani? Chambu mshakalo taza ikafaume sole jalani Amangia mwanao aswana azali Yee urahitwa Ikamana mwana hatu Mwama Ofise fenswali Mdatae mdebe nyambajini mbebe muziwani Lewe aswale juma uziwani Yabole ulewe ngadu kaulinda Makwezi wani ikabula sani Ijai kasidi Lengi wajune hidi Yee babanu Eza hundra aswa nazali mkazi gajo muda uziwani Hawa ziwani wanyekia haurenga bahasha Bamjo ziwona Gamo na uba pali ya ziwane mazi Gamo na ukona na biarifi Haimani ya fesi Haremba wajabu zofa ye Dojweni ya mde Afariki dunia Narono Guverno ilalisi Haramani koronavirisi Habewa Tanzani A Kenya, ye malenda ulende pia. Gwamo nao, tiomari musini, tajiri kula kama tinu. Haremwa nikono wabili nishenda vuzwa, eleptali ya samba, hafumuzi wa tumu, hafuna tumu, netutumu ya ambri ya mezi mungu. Amungara msidamu. Gwamo nao, cheche nilwesha umizi. Haini usiku, lejuela heya, laizenda ulebanu, Yosu wale imantabonze, ahumia. Nase mgozo pia zana mna mjomba woi. Mge mjomba woi, na mjomba woi kajala zima, lo chindi ya wangu. Wila zima keba amuma. Hakuona fikuwa wakarela mtume, chakuna kwa imamu, wako kama amuma. Mge mjomba woi, yenja mjini ya tike imamu. Ndwa mdo mdunga, weso ya keja kili. Cheka jeni mpasa mkutwali yabo, haju chendea. Yabo mge wajibu mdunga kabo. Tijati mpasa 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 mp
abona sababu mazibani antinia daika dilo invisible au mirabu ni yuho ni mduga chabu nja mduga yenye akanda chani ya kabili sali juwe na suwala zadi kamu gana sila mduka na nga mambioni ya jali ilo jiri mkazi cheni samizi mgenu suru wa mkazi haukana hanja mkazi defuja leni nebelbele ka mkazi basi engeti kundi somali bwana kwa usansibilize wa mkazi majoni yukaye mkazi wala marini ja mezi mwa mikankli na hikma hasansibilize emajeni ya mkazi hata kabdavira mtarafasho wa mjilano sibani abonge gamonao danieli alidirete de kabini akataonise yoto kwa parara isa johanyo mpara ya jeo kuhayo olo maridi nende tuparu mwambe kenda chindi la paka akamdeka welewa Ok, kambu ngondo yabale mfaume yene nayo hao wanukazi warenge ze baraka ne ze malde mfaume wabajao ya njeo yapo chawa nukolo saha ajali na uziro abonge mwonekai unkazi ila ya mfundi suwa malibana cha Danieli wola gardi ulo unkazi zo wakumori mtu wono Abonge, wa masilamu, kamwambio ni kahai ni mji, aswa nazali, wukwe kamete karuwe hautale karulahe, aswa nazali karuna amani. Kwa mwonao, tinja mkazi ya kwe mji, ze prefektu pia na zinjia, na njeri wone, udonja na mjwa titi wa mungu, mwomdega shaulila. Cheme jime ya za kapitalizo, haramka na zinjia. Neka zinjia laana tuonjeza. Oka yote njia hahaki tibalia ze hakza mezi mungu kizitekeleza yabo ngabo ushahidi ya mwe ardu neze mingu za zingiza neba kujo abo ngewa masila mluka mwa mbioni lukana wola kamenda ya dhuru he dialogue ya shimelezizia oro habo haroha mungonzuani yesirikali ya chenu nani Sarkozy wola kamlinga sheulila Basi hizi mwa zifana hindi. Wakomori walisha mdudu. Hakana. Mwishio. Hawasuri ya mwe agli. Basi ajena armasyon taikondo. Yoleza kisha. Yoleza heka mpani mawaziri. Sarkoza heu hama uri yunyi. Dermasyo ya na kaulinda suwa na zele fanye Mtuwani Si kaulinda ajene na mahakama kweli ya nese komori Si kaulinda yaje na msomo kweli komori Si kaulinda yaje na ununu komori Hakama doktoraru komori Memza bloba Mem diplom Nema doktori wa Tanzani wa Bushini ni akibati siza iho Sikamba ye armasyo taikondo ya zela suwane hakawifanya juwani sikamba ukreye ampura wakazi wa komori mashababi ya unriyazi wafaye waenshi aamani cha ye armasyo taikondo ya kemfu ila Okale mtule ka uwete uwe mduo kufanya jamu. Habo yole aswa nazali, aswa ze grif, kufungwa ima waziri yae. Chama zuma benika wanzuani wema wawafu. Haka unwa ungwana, shwa walolewo kwa wala zambara. Okale nga mwona wo, le guvernori, hale nafanyo popi. Wole mchaga matuwa. Okanga mchaga mae, deze mguzi zila za haja. Mchaga madwe, wole tahomba. Mchaga matuwa, wogu venu eranisi. Haka ufati tuwa pompi. Zitabisha okomori, zitabisha wanzuwani, zitabisha dunia. Leo haja, haka ufanya armasyo taekwondo.
ya kemfu ya hemisuru ya bwana wazee wa bishi amesema na kama mtu popo kama mtu kubali na mfumo dega mtu fumo dega na babu nezo debaziane sha simsami wakubala mumsami sha watu fumo lobaru ya mfumo ndani woshe uzeta major sufi jihad Mdufu wabili, uo komanda kolonel Ramadhan wa edepatema ya gendarmerie. Mdufu wararu, uo komanda Ismail Bakar ulone edepatema ya gendarmerie nzuwani. Mdufu wane, uo mesye Ashkari kwa Mr. Disang. Aka wano wano, walalia mdufu mwoyi, waso mde mangwe. Aka mdufu mwoyi, uro mamkatale, ya uro mangwe antiwa. Abonge, mdufu wengu wa mdukati, shamduka hibi, aka mdwenda wazi, abonge, omzi. Waswa nazali lenye onduahe, urubu, omzo wona haya, urubu haa. Ne kamba jawa stadi ya mziwa wana ya urubua. Ya boyu uoka wa kibu. Abenge ufaume wa swa nazali. Ulo ila swame ardi. Kunu lelo mweze. Wotele ufaume wako mwema rungo kumba liwa mziwa talise mdo. Aka umla sasunjia ufaume wa firawuna. Lani tuvana vali mina. Abenge wa mslamu. Kamonao. Yemizinga manyo. Yali soji zikamanya, zikamanya. Hashemele zizia, ukale 2 janvye mkubwe mashuru. Na le 2 janvye hiyo, mfaranta kubaza frontieri. Hawka mfaranta angena listi rushu, ya SNC, woko ikawo, ya zikolonize, woko ikawo wangu wawo. Mwawo na retre, wangu wawo waregeri za retrete zinji, wawo wangu wawo wangu soma sita za majwe hipa, na nao wangu wawo. Kwa wana majo vyevendu wa rungu ya kiba Faransa kwezolea, abange mfaransa hakarantiza yache unyo mkudu, ufungwa zeti hizo, watujua uroha, wadubali ya kiba Faransa, uroha. Menuhu yeti ya Komori. Maretreti ya Komori, hane mdua ringa retreti ulu Faransa, mutoshia hafu hatwa makesa jabansu. Nungabili, undo mwuse majo vya rungu huja, uelekeza enti, wetasura enti, Abunge mfaransa ngubayo, ili ya kiba yoti, iti rohe, mayaswa nazali, woi, haungi ya mwono, abunge mwazali zingamanye, hamabuli mashuri na we mashuri, wala juja afanye, wala baya, mfaransa baya. Yomi zingamanyo. Abunge, woi mfaransa amba, yo prezida Franco Komorie, aswa nazali. Woi prezida, mkomori za suraya, nelezina, shaye silo zahe, Zifenda zae za kifaransa. Amungi haine hele ukumori duwa ulo marini, ito ukashaba, niye faransa itadirehe. Bas. Kame, tukazani niti wana makalima, kama ee imajizidoma. Ewa, ee marangu. Jeni ule jeze meku. Tukazani ba ee, niti wana makalima wa hangu. Ewa, ee rungo. Ame, ee rungo. Ewa, ee rungo. Mwanyasiwe ikwezi. We mwanyasi mtukufu. Hakana utu kufuwa mwanadamu teka mwge na mbezi njia umo uko sinene. Shia utu kufuwa mwezi wa mwanadamu, luwa kati ya tekeleza za kila mwezi mungu, ya hima, mbabi, ya lata wakati, ya ushia, makalima ili na imani, kwa wakati uwe ya jende ulahoni, hakana mkatura biyo ulahoni, hakana ulahoni, hakana ulahoni kwa tuparuziona, niki ajali yaho, na abodeja yu ajali zinchi. Amungi mwanyasi utu kufuwa. Assalamu alaikum wa Komoro, assalamu alaikum wa armazi mediyazi yuvam. Kao... Serenge furswa ni njie armaze mawingu ya hedunia. Lini towe ziyoro honia ngu zinumao. Habo naswalie jumabo. Naona manada muntu kufu mwenza imani. Fikirio hedunia ne ntiae. Nade mwena nyasinka robo ikao. Ee katina mizinga, katina uvu, katina mapra, katina maali. Shahaye lewa ya ukana, raidi haumba duniani. Nyezi mbu haumba ukana, ye mtundi, tide mwanahe waeche. Shahaye ni roho, hamade yae, ye mtundi wahayo. Ebonge,
emasikitifo ya hangu hazina la Muhammad Abudu wa mjini Uziwani. Era isi ulio Komoro, urumwe Komoro. 2002, gamina tare, liora mzira jonga zijaru maze media, hata Uziwani hatu, bami Uziwani, sitimbi wa gali, homa za moniti kaulirwa maiti naziwa. Asikbabu, even mazani hunda asgarali, harumwe wakati wa mandamano, yandisa o msomo, anide edukasi. Nakabwa na kumbwabu eti na msumu. Waka maandamano ya wanazioni, wafuma wandu moroni. Waka mizinga humidi hata, mimi mengwa ninu wa waenshi ze even maizo batibi wa asgarali hata tibubama, tiburizo aruma sofa magi, waka karibu, waoneza nijiria, baina ya radionga zijai mana waka karibu, ya bukwa jaka handu la wasodibi ze aruma ze media, wambe mruola hapu. Zelone zani hundra, na vurizwaru mwasofa magi, kao tivu gama abo jaka ulisa. Shaede gaya kabo nsiyo eke jaka nchashi, emana tika shababi. Ngami shababi hata hawa ha. Rahanti mrunduwazi, msiba ni ha. Meswe nkarobu, shanga minani. Mahamisha shimbabi. Silvu ple wa Komoro. Harmwaze nroson lonizu. Ne raisi urume Komoro. Ikawe shababi rahane maraisi. Warumae Komoro. Ikawe mrurambu wa Komoro. Harma wakati ikawe haziahe ya militeri. Haambaye haziahe ya dafili zeroho. Ani defense. Hata wafili harma wakati wa ukanarege Komoro. Hahwiruma. Sika ulida ukae Komoro ngeona bahati ya ugasawa. Njaka ulida Ruhombi. Njaka ulida Muambi Zapeu. Njaka ulida Malezi mai harmwe Komoro. Sika ulinda ukana mimi de mmengoni ni machilele. Ani watona wenye. Silvu ple, sika ulinda kami mmengoni. Nuwa nruvo ntona mwenye. Njoba sawu harmwe Komoro. Railie Komori hundu. Mwana ikawo ngena mahamishashi. Ikawo ngujue Komoro. Emana haenshi militeri. Ha sawuwa ikai haziahe. Yadafiwo umma. S'il vous plaît wa Komoro. Harmae yemaensha yanshiu. Yanshi. Yanshiu. Harmae nti ya Komoro. Ika ungerumao. Ni asali asumani. Mimi Muhammad Abudu. Uziwani. Gamina nroso. Zini hozao. Harmae maensha hangu. Ikao. 2021. Ya leo. Ihisao. Rona kauza ya mwana. Na munga mina 43 ans. S'il vous plaît. Sika wamba ya mwana hangu. Ya jia hunde malezi. Hamande malezi ya enshi uharme dunia. S'il vous plaît. Nga mina nroso emana. Hojua hangu ti hundu mashababi. Wakana mfu. Wakana ujihadi. Wawu. Wawu ya enshi harme Komoro. Masujan. Wanruhama gaya. Ensi de suite. Yot gamin titi. Wala wa duniani. Gamina nroso. Paske. Ye maensha ya hele. Le toifa la Komoro. Ikao ngalilelo hao. Ni majeshi. Ikao amba waundu adafi u zeroho za wa Komoro. Zeroho za la wa Komoro. Ngarcho huzisi wa maudu siku ya kiyama. Eheli ikao. De Komoro ya hatu. Rianza hao. Hawe dunia hatu. Rile lao, hauo uvama na watu, riurumiao. Faiswali hau lao wabo, sirkali ya azali. Nini wanamuzi wani? Ikao, tikubali ni rohe harmaze media haba ha. Habo na swali ya jumabo msiriju wa Al-Qasim. Naishia emakalima ya kaulawa na nezuski watu karobwe. Halali, ikatifu. Tifu harmani ya ikawo mnyezi mungu maudu mgujoka ya anda ya ya hukumu izo ya hamba ya manamba ina lamali binia. Ya one zilioro honi angu ya ukana raili tiza ya mwana timkaza zina la mustakini. Yodene zina la mkaza ya mwana hangu. Mustakini. Ya kemnyongofu wa malezi mema na maisha mema. Isha Allah huma tipia.
Dizo na kawombe ya imana angu ya voti jodrombe ya omati wa mkuu. S'il vous plaît, gamina nroso, emana feswali, hala waduniani, nchao na mahakama, nchujua hafuje, nchujua ziisache, azali asumani, gondo uziwani leo, mimi Muhammad Habudu, emrumsha angu, anamba nsede uziwani, bahabo seye hala kalma utingeriho, gundidu. Nchujua iso kweli, iso mnyezi mgu ya, mtinia hoifubani hae, emana ngurangu ya ukana, mimruwa itihadi ransibo chasi, eza jiri unkazi jana, ezo jiri uziwani leo, gamjo uzisi wabo wa uziwani, mlelae uziwani, gojo uzisi wabo azali, ulelawe komar, garcho umasuli ya riumba, wassalamu alaikum, yaode makalima na kahanta njensange, nitowe, zetuler, zilio harma shetu gashangu, ya ukana njasami, sina usami, ye malez, ya peu, ya lolo ni aza, ya lelo ni president azali asumani. Ye malez, ya peu, ya enshi u harme komod, evamana azali asumani, nuwa mhimilia. Ebo nke, mruhamanda amini, gam amini ya ukana gam tamani ke vomie muri, ani kairi hufa, ke vive dans cette pays komod. Rahana uyenshi, harima enshi ya komod. Wassalamu alaikum. Ezuki watu, suja wahe komor, nyesi mgu ya johumbada hati. Riba sawe zonzi, rike mawatwania, rike wanruwa imani, rike wanruwa ujua ishotisa hao, rike wanruwa urambuwa, enkunguni ilumao, ritire nge mali, rike nezo usoni, na valo ribi waza, ye kiyama ihorendao, baka basi ujo kahuzi siwa denamu. Haini mbubu jo uziwa ni kukudani waechi. Wassalamu alaikum. Yukana rangu wakati maha na maha na nisoti presente alikasi mubanu hawe miji ya ekomori lodo andani na hima na kaurungu wao na undamwana umanama ya jala ni buwe mikro ya towe nungu za korohoni ya elezi wana ya he watu kufu walonunda nubonzi ya boyo shajima. Zambing lazimu zizie mihono, lazimu mafoso fiziku. Kansile mihono. Yambuwele lazimu zizie ya makalma, lazimu mafoso morali. Kansina ihanwa. Lazimu zizie hamaru mabatwa zikweli, roko ze roho. Nambu islamu, ya ishamwe ardu, ya suani na nini, ya suani na ya wane ya nini, ya kahafu, hafu na alama zambu mafiki. Nambeye sana zela mzambu mnafiki, kana ujambe boni. Na chasi zima, haujua zima, mdajo roha, sibabuwa mwahu tena chalalu, yobora rana dunia, nezula mwa dunia. Nambeye wakati huo, ya wafu shahidi, mdafa shahidi, waka hosiwa, waka bambwa, waka saliziwa, wewe ziwa ili hafa, hakole kachafa, oha, wahu tena chalaluhu. Narike mungu ni mwanu wadufama zahidi hama insi ya haku. Amin. Abonge, wale masilamu, ye dini deneso dunia. Sha dunia kenenese dini. Hainu wakati, joni ke dini, zaki zahayo, roto shiro. Zaki zahayo dini, droga ndani, de Kur'ani mishihe sharia. Gamo nao juzibanu, gamo mnamana mishihe, mkoleji, ya mwameba vya inoru, ya ndayulikoli, ya kataka usoma, ya roha, ya lahwana nyahe, ya mbangamu natushe. Oroha, ula mwana, henda tushewa. Masa umana. Shabwenge mdazahe, hajamangu mwena sinzi ya tintwa. Shemwana mwena tushe, hatushewa.
basa mashababi matano wakaoti mashababi wenda roho wawadevi akawa ingwa wondo wenda roho mbrasu njamu wa imani kaa zingu zingu zifanya mwana mshangu ndero kari ya rade shau wangu wa lewa mashababi matano wa msanganya ya osoni ne nodungoni ya buwe mruo habasa nje yabo shasa anja garashi yabo o hayatu wa iwaduna ibanu kanao eze PSC ndio nizo PSC za bongo kati normali abo nge mwami yoni ata habasa lila ntimo goto shamra mamna tushe mna tushe alati ukafiri mwiti unu Bawa mama mna tushe, bema zimuga mna deka ngondo tushe. Tushe wa. Aka haini ni yawashia. Na haini wakati wa omba, mkatoma dua. Mruomba ze dua njema, mezimuga ujaidi. Chama mna tushe, bema zimuga henda mjaidi atushe wa. Amri hapa sali la mwezi, uto shambu mzazi, wa mame ngomine. Kama mna tushe basi, mna tushe basi. Abunge, hauka hini. Ye madhambi maduro maduro kari yafanyao hata ze haya zilawa. Woto shamra kati na mdazahe, kawati respe, kawati mdazahangu, mungusu amba izo andao. Mdazahe kati na mwana, amba izo andao. Mna kati na mjomba, amba izo andao. Mjomba kati na mwana mshwe, amba izo andao. Mbaba kati na mwana, amba izo andao. Wanruwa roo, anida makawaki bima kawaki. Gono mwana, haba seki, gona honi. Ofuwa mjomba he, ofuwa mbaba he, ofuwa wanoma he. Mamzi sana ni mwema eo bwe ni mwema.